Haya, DJ katia hapo, achi hapo. Uwe wa Kenya, sasa na waulize jamani. Uyu mugwana. Kotu wa makesi wa kuchiapisha. Munataka tumfanyie nini? Nimemwambia tuende nyumbani, amekatalia huku. Na mimi siwezi litaa niache mzee kwa ofisi. Nimekataa. Ati mimi niende nyumbani ni mwachi ofisi. Ati kijana aende nyumbani aache mzee kwa ofisi. Mzee ndio anaritaya na acha kijana. Sisi wote ni wazee. Mimi nimeritaya, hata yeye kubali kuritaya. Kubali kushidwa. Nisi na maoni jamani kufikia hapo. Ai, Hey. Wa. Hapana. Kura yangu ni moja. Na kura yangu moja hakuna mahali ya kupeleka.